Right now, when you download the Hardee's app and join My Rewards, say good morning to 20% off any breakfast order of $10 or more. Wake up to the fluffy omelet biscuit or a home-style loaded burrito and save. That's goodness in Hardee's country. Utangoja tu kabisa selekta kwanza ili ratiba irudi vile inafaa. Kuna wengi pale katikati, ninaona wewe umekuja umesimama, tuingia kwa foleni ili tuweze kusonga. Na foleni ni moja, na huko mwisho niliomba maafisa wa usalama seal both sides completely hapa katikati. Usigue njia ya kuingia ni moja na kutoka ni moja. Upande huu hawa sijui wanatokea wapi. Upande wangu wa kushoto. Katikati ya uwanja, rudi nyuma kwanza na uketi chini. Alafu sasa utapata nafasi yako murwa vizuri. Alafu tutaendelea hapo kidogo, kwanza mniruhusu kutengeneza ile jambo limeharibika. Faida utangoja kidogo.
wazalendo, tafadhali turuhusu wapeana huduma ya kwanza, let's kindly give first aiders nafasi wapeleke wale ambao wameweza kuanguka wakaweze kupata huduma ya kwanza. Wameweza kupoteza maisha hapa. Naomba kwa heshima wananchi wazalendo tuweze kupeana first aiders wetu nafasi. Fungua hapo farasi apite tafadhali. Tuendelee na huo wimbo, nina siri na Yesu hunifanya jasiri. Haya, fungueni hapo wananchi tafadhali, hiyo farasi iweze kupita. Fungua hapo.
aliyekuwa waziri mkuu wa taifa letu la Kenya, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, katika uga huu wa Jomo Kenyatta Kisumu. Basi DJ, tutazidi kuomba uweze kutupa nyimbo za kumtukuza Mwenyezi Mungu na hali kadhalika za maombolezo tunapoomboleza ambaye wengi hapo jana katika misa ibada kule Nyayo waliweza kumsifia na kummiminia sifa tele kwa uzalendo wake kupigania demokrasia miongoni mwa mambo mengi ambayo nikiweza kwanza kutaja hii leo sitaweza kuhitimisha. DJ, wapo kwa tayari, tafadhali tupe muziki. Enda nasi Bwana tunapoendelea kuomboleza maisha ya kiongozi huyu.
kuomba ukiona ndege ya aina hiyo usisogee karibu, ipe nafasi. Abiria wa ndege hiyo wanajijua na tusaidiane ili kufanya shughuli hiyo bila mushkil. Wenzangu, kabla kurudi kwenye ulivyosema kwamba ndege aina ya helikopta itaweza kutua uwanjani, tunaomba tafadhali walioko katikati mwa uwanja, tafadhali mnaomba kuweza kuondoka ili tuweze kuwa na mawasiliano na rubani, ndiposa ndege hii iweze kutua mahali hapa kuchukua familia alivyosema mwenzangu, ili wakaweze kuelekea upande wa pili wa Bondo kwa matayarisho ya kupokea shujaa. Tunaomba kwa heshima maafisa wetu tuweze kuhakikisha kwamba walioko katikati mwa uwanja waweze kuondoka, ndiposa tuweze kupokea ndege hiyo aina ya helikopta itakayobeba familia ya mwenda zake kuelekea kule Bondo. Tunazidi kuomba wananchi tuwe na utulivu huo tulio nao. Mwili huu sote tutapewa nafasi ya kuweza kutazama mwili huu, kisha baadaye tutaweza kuelekea kule Bondo inshallah hapo kesho kwa ajili ya mazishi. Studio, tuendelee tafadhali.
anayeyaona, anajua shida yako mama yangu, anajua magumu yako baba yangu. Ukiwa na shida usiende kwa waganga wa dunia, ukiwa na magumu usiende kwa wafumu wa dunia. Muite mfalme wa amani, yeye anajibu maombi. Muite mfalme wa amani, yeye anajibu maombi. Uwezo gani, ni uwezo gani unaompinga baba? Uwezo gani, uwezo gani, uwezo gani?
kuwa kwa laini, na tuendelee hivyo hivyo na tutii sheria. Wananchi wa Kenya wamependa amani na tunawashukuru sana jinsi mlivyo. Tangu tuanze tunaendelea vizuri sana, na Mungu atatulinda mpaka siku ya kesho ambapo tutakuwa pale bado tukisindikiza baba kwa shangwe na vigelegele na tukimweka kwa mkono ya Mwenyezi Mungu. DJ
Asanteni wananchi wapendwa, asanteni sana kwa kuwa watiifu na watulivu, na tuendelee kufuata foleni hiyo kwa mpangilio uliowekwa. Kwa ushirikiano huo wenyu, shughuli hii tutaweza kuiendeleza na kuimaliza bila bugudha. Ninawaomba tu jinsi tunavyoshirikiana na maafisa wa usalama na itifaki, tuendelee vivyo hivyo. Lakini tukumbuke, ukimaliza kutoa heshima zako, ukitoka mlango wa gate 8, elekea moja kwa moja, tukielekea sasa kupanga mipango mingine. Usirudi sehemu mbadala kuona tena. Ninakuomba kwa unyenyekevu, ili kila mmoja apate nafasi. Na kukumbusha tu kwamba leo tuko hapa kwa ajili yako. Hawa maafisa wote wa usalama unaona wako hapa kushughulikia usalama wako. Kwa hivyo tukishirikiana na wao na tukishirikiana na maafisa wa itifaki na ratiba iliyopangwa, kila kitu kitakwenda shwari na kila mmoja ataafikia malengo yake. Lengo kuu ya siku ya leo ikiwa ni kumpa heshima ya kipekee baba yetu mpendwa ambaye dunia nzima inamwenzi na kumheshimu, Injinia Daktari Baba Raila Amolo Odinga. Asante Spider.
wanaohusika kule uwanjani, tafadhali tuweze kuondoa watu. Nafahamishwa seneta wa Siaya atakuwa anaweza kutua hapa muda wowote. Seneta Dr. Oburu Oginga ataweza kutua hapa tafadhali. Studio, tuendelee tafadhali. Keep
vyema nikiwashukuru nyote kwa kuwa watulivu na kuwa wenye ukarimu na upendo mkubwa. Niombe mulio katikati mwa uwanja, maana huenda tukawa na shughuli hapo kwa dakika chache zijazo. Tafadhali sehemu hiyo yote iwe pasipo na mtu yeyote, na wale ambao tuko kwenye foleni tusalie watulivu, na wale tuliokusanyika upande wa kulia mwa jukwaa au kushoto ikiwa unaangalia jukwaa, niwaombe kwa halahala tufanye kwa upesi, kwa kukumbuka kwamba iliyotuleta hapa ni kutoa heshima zetu, na hata kama tuko na nyimbo za kutuliza nyoyo, ninaomba kwamba tusisahau tukaugeuza uwanja huu ukawa sehemu maalum ya densi, bali ilikuwa ni upate burudani ukiwa unaelekea. Kamilecho aenda aliye bandarini ndiye msafiri. Akwa yogi muolo nyikwa ramo mjejwa ni popo ine line. Beda ni muolo kanyo. Popo ni yoki John. Ibe pi. Turito. Odokoro. Oluogi ni begoro inyalogi ni morimwe. Yatendwa. Injinia Dr. Raila Amolo Odinga mawageno matanga nono. Spider.
inaendelea vyema, na niwashukuru sana wananchi wapendwa kwa mara nyingine kwa kusalia kuwa watulivu na kuwa wenye upendo mkubwa. Maandiko matakatifu yanasema ni heri aliyeenda nyumba iliyo na majonzi kuliko aliyeenda kwenye nyumba iliyo na karamu. Wewe umetimiza maandiko kwa kuwa hapa siku ya leo kuomboleza na familia ya Odinga na familia ya Jaramogi kwa jumla. Nikuombe katika kuomboleza kwako, pale katikati mahali unaona maafisa wa usalama wako, ukiwa karibu hapo, na kuomba uketi chini. Na kuomba uketi chini ili iwe rahisi. Asante sana na asanteni sana kwa ushirikiano huo. Spider.
Luke, what's going on over there? I'm doing the work. I'm doing everything. You're way too scatterbrained. You are using way too many tools. You can get it all done with ClickUp. It houses your docs. You can share calendars. You can share files.
tutaona. On a mountain top, I think I live on a sailing ship when I reach Jamaica, I made a love. Sad to say I'm on my way. Won't be great for many days. And down my head is standing around there to be ready to get in Kingston town. When I go darling, I ain't nothing. Asaidia hapo ni Mola Mwenyezi. Dori! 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 Tukubaliane hivi, hiyo kikundi imekuja, nimewaona umepata laini imepangwa vizuri, wewe panga laini, wananchi wenzako wamepanga laini, panga laini pole pole. Basi umekuja ni sehemu ya watu kutokea. Jamani, marshals, naomba kudumisha ile njia ilikuwa hapo. Clear the pathway so that those who are leaving can leave peacefully. And line up along the pathway. Line up along the pathway. Ukimaliza kutoa heshima zako, nimeombwa na kitengo kinachoshughulikia maslahi kwamba kwa sababu jua imechomoza sana, nje ya uwanja wameweka sehemu maalum za kunywa maji, na maji hiyo ni masafi na unapewa bure bila malipo nje ya uwanja. Basi ukimaliza pitia sehemu hiyo, angalau upate tama la maji. Niwashukuruni sana wananchi wapendwa, yale mumeonyesha kama wananchi watukufu wa Kisumu. Nyinyi tangu baba aanze safari yake ya kisiasa, mumekuwa mstari wa mbele kuleta mabadiliko, kutetea haki na haswa katiba mpya iliyohakikisha kuna ugatuzi. Nyinyi watu wa Kisumu mulikuwa mstari wa mbele, na tunawashukuru leo kwa upendo mliouonyesha na uzalendo mkubwa. Kama kuna mtu alijitolea kwa taifa lake, sio mwingine ni Raila Amolo. Raila Amolo. Raila Amolo. Basi alipojitolea, wewe nawe jiulize alivyouliza rais mwanzilishi wa nchi ya Marekani kwa lugha ya Kimombo ni kikukuu. Don't ask what your nation has done for you, ask what you can do for your nation. Basi nawe jiulize ukiwa kiongozi wa mwananchi, umeifanyia nini Kenya? Yale Raila Odinga amefanya tunayajua na tumeyanukuu kwenye kumbukumbu za historia za nchi hii kwa jiwe, hazifutiki kamwe. Tendawili. Asubuhi marafiki tunacheza pamoja, asubuhi tunacheza pamoja, jioni ni chakula. Tendawili. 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 Tendawili.
studio wamejipanga. Nikukumbushe tu kwamba umetengwa sehemu maalum ya kukupatia tama la maji. Kwa hivyo unapotumaliza kutoa heshima zako, ukitoka nje ya uwanja, basi utapatana na maafisa waliovaa sare rasmi na watakushughulikia kwa njia hiyo. Niwashukuruni sana tena wananchi wapendwa na vikosi vyote vilivyohusika na maafisa mbalimbali wa nyanja tabaka za serikali ya kigatuzi za kanda hii kwa kazi kubwa mmefanya. Vilevile maafisa wa ambulansi, madaktari mko hapa, ama kweli mmejitolea mahanga kuhakikisha kwamba safari hii ya kumpatia heshima za mwisho kiongozi wetu mpendwa Injinia Daktari Raila Amolo Odinga inakuwa yenye heshima ya kipekee, inakuwa ya kufana na isiyo na mshike. Nitarudia tu ile kikundi ambacho kinazunguka uwanja kikiimba. Mimi sikuzuii kuomboleza, ila usizuie wengine vile vile. Hayo ndio maombi yangu. Wale walio kwenye laini wapatie nafasi yao ya kupanga spider. Hardee's Original Bag is back, now with even more full-size sandwiches to choose from. The new Spicy Chicken Sandwich, Hot Ham and Cheese, Hand-Breaded Chicken Tender Wrap, or Charbroiled Double Cheeseburger. Mix and match any two, with fries and a drink, just $5.99.
Elevate your career with the London School of Business and Finance. We offer a global MBA with 5 specializations, a Master's in Finance and Investment, and a Master of Science Strategic Marketing. LSBF is a trusted institution with a 4.8-star rating on Trustpilot.
isipokuwa tu kuna kikundi kimoja pale kinazunguka, na mimi nakuomba ndugu yangu, nyinyi kikundi hicho lazima mtaheshimu wengine. Hawa wananchi wapendwa kwa maelfu yao wamewaheshimu, ni vyema urudishe mkono wa heshima. Sio vyema upate watu wamepanga laini na wewe unawasukuma, na kila mahali munaenda kuna moshi na wafuata, sijajua ni moshi gani. Basi nawaomba kikundi hicho, lazima mtatupea nafasi ya kuendelea. Tunaendelea vizuri, wananchi wapendwa. Ninakuomba hata ikiwa pengine Spider amecheza mziki ambao unasikia unakufurahisha, ucheze tu kwa laini ikiwa tunaelekea kumaliza.
Venus unveils confidence.
Right now, when you download the Hardee's app and join My Rewards, say good morning to 20% off any breakfast order of $10 or more. Wake up to the fluffy omelet biscuit or a home-style loaded burrito and save. That's goodness in Hardee's country. Nini munataka hiyo? Munataka hiyo? Sasa tukubaliane hivi. Kuna kikundi kimoja tu, sio viwili, kimoja tu kinatukoroga. Sasa imechipuka upande huu tena. Nyinyi mlio na mabendera, ingia kwa laini, toa heshima zako, ukicheza na uelekee. Hauwezi kuzunguka upande mmoja wa uwanja, unakoroga waombolezaji, ukimaliza unaenda mwingine. Kama kikundi hicho hakiwezi kufanya hivyo, basi hatuwezi kuendelea kucheza muziki. Sasa mimi nawauliza nyinyi wote na hawa watu 50, tufanye ya nani? Tufanye ya nani? Yenyu na hao watu 50 mnawaambiaje? Maana lazima hao pia watupe heshima, si namna hiyo? Ya mwisho, marshals wetu, tafadhali kila mmoja aliyetazama na kutoa heshima zake aelekee upande wa nje. Please. Nitakupea nafasi Spider. Please separate those who are leaving and those who are in the line. Ninawashukuru sana kwa uvumilivu wenu. Mumevumilia jua na mambo mengi. Sasa kile kikundi hatutakiruhusu kutuharibia shughuli hii. Naomba marshals wetu line up to the exit so that mtu akitoka hakuna kurudi tena uwanjani. Tafadhali. Na kule nje ya uwanja niliwatangazia kuna maji na nimesikia, sina uhakika, nimesikia Aduinya mmesema wameongeza maziwa na biskuti. Asante. Lakini ni nje ya uwanja. Nje ya uwanja. Kwa hivyo narudilia tena marshals wetu. Please, we have to separate those who are leaving na wale wenye wako kwa laini. So don't allow a breakage in your formation on both sides so that there is no gap. Naona kikundi kile kimerudi upande ya nyuma. Kwa sababu nyinyi ni watu wazuri na watiifu na ni watoto wa baba. Nyinyi ni watu ya dunia.
Lazima tudumishe usalama wa kila mtu. Upande wangu wa kushoto, lile kikundi nilisema kila mmoja arudi nyuma kwanza, maana hiyo ni sehemu ya watu kutoka. Na tulikubaliana hapa, tumekuja kutoa heshima zetu za mwisho. Mimi naona watu wanakula desi na hawako kwenye laini. Lazima urudi kwenye laini, kwa sababu hii burudani ni ya kukusaidia tu ukielekea, lakini hatuwezi sahau ile ilituleta tupotelee kwa burudani. Turudi tu nyuma, na marshals tafadhali, make sure your formation is not breached. Watu wanafaa wapite katikati yenyu. All marshals in orange, security marshals, musimame kwenye foleni, kisha wananchi wapendwa wanapita katikati yenyu moja kwa moja mpaka nje ya uwanja. Kuna lile kikundi nilisema, na sasa huenda ikabidi tuchukue hatua tofauti. Mimi nakuomba uingie kwa foleni, ingia kwa laini, utoe heshima zako ili kila mmoja amalize, maana sasa tunakaribia kufunga siku yetu ya leo. Tunakaribia kufunga kituo. Usingalipenda mtu yeyote afungiwe nje, lakini wale ambao nimesema kwa heshima, upande wangu wa kushoto na vile vile kwa kulia kule, nyinyi mlio karibu na farasi zile, ingia kwenye laini ili tufanye shughuli iliyotuleta. Nimearifiwa na gavana wa gatuzi la Kisumu kwamba baadaye ameandaa burudani ambayo itaendelea mpaka baadaye. Kwa hivyo ukitoka hapa, kumbuka kuna maji ya kunywa nje. Ukitoka ukielekea, kuna maziwa na biskuti kwa hisani ya gatuzi la Kisumu. Winjore kamano. Vile vile kutakuwa na zile runinga zinajulikana kama LED screens kwa lugha ya Kimombo, ambayo kila mmoja, uwe Kondele, uwe Manyata, uwe sehemu gani, utaweza kuona moja kwa moja yale ambayo yanajiri. Kwa hivyo kuna mipango kabambe, na ningekuomba kama ningalikuwa wewe, ningekuwa nimeshafika Kondele, nimekamata position yangu, maana hii ya leo ni ya kukata na shoka. Kwa hivyo ningeomba tufanye haraka ili tuweze kuondoka na kuelekea kwa hiyo shughuli nyingine muhimu. Asante. Spider, utapunguza kidogo? Umekuja sana.
Can you grow your wealth anywhere? Standard Chartered's unique global network and deep local insights give you unparalleled expertise anywhere, right now. Now's your time for wealth. Join Priority Banking. Thank you.
Tulikubaliana kwamba shughuli iliyotuleta ilikuwa kutoa heshima zetu. Niwashukuru. Elevate your career with the kwa sababu yeye aliwapenda sana na akajipa kwa hali na mali kwa nafsi na jinsi. Basi kama mnampenda, wacha nami niwape ile mnapenda. Raila TV. Raila TV. Wabo TV. Zinga TV. Mtalala. Mtalala. Nasa, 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 nasa.
kuwashukuru wenzetu walioweza kuhakikisha kwamba wanaandamana nasi kuhakikisha kwamba kila jambo katika hafla hii siku ya leo katika uwanja huu wa Jomo Kenyatta unaenda jinsi ulivyoratibishwa. Ninaona foleni inakaribia kuisha hivi sasa. Tunazidi kuwashukuru nyote kwa kuweza kuandamana nasi na hali kadhalika kufuata itifaki ambazo zimewekwa, ndiposa tusiweze kuwa na makanyagano. Tunazidi kushukuru pia wenzetu kutoka St. John's Ambulance, Kenya Red Cross Service, kaunti ya Kisumu, wale ambao wameweza kupeana huduma ya kwanza kwa wale waombolezaji ambao waliweza kufika kutazama mwili wa mwenda zake kiongozi wetu Baba Raila Amolo Odinga. Basi nitarudi studio tuweze kuendelea na burudani tunapozidi kuomboleza.
Hardee's Original Bag is back, now with even more full-size sandwiches to choose from. The new Spicy Chicken Sandwich, Hot Ham and Cheese, Hand-Breaded Chicken Tender Wrap, or Charbroiled Double Cheeseburger. Mix and match any two with fries and a drink, just $5.99. Wananchi wapendwa, naomba usalie popote ulipo. Tuwapatie maafisa wanaoongoza shughuli hii kutoka idara ya jeshi ya kitaifa nafasi ya kufanya itikadi za mwisho na kutia tamati shughuli nzima ya kutoa heshima za mwisho kwa baba yetu Injinia Daktari Raila Amolo Odinga. Niwashukuruni kwa utulivu wenu, ushirikiano wenu na upendo mkubwa. Hali hii haijapata tena kushuhudiwa hapa nchini Kenya. Watu wenye kabila, tabaka, nyadhifa, mamlaka mbalimbali, uhusiano wa kisiasa mbalimbali, wote walikuja pamoja kwa minajili ya kuomboleza na kufariji familia. Basi ninakuomba, kuna njia maalum ambayo imetengwa kwa shughuli maalum. Nikuombe kwa unyenyekevu mkubwa usalie sehemu ulipo ili shughuli hii iendelee na kuisha pasipo nguvu. Spider. Vile naona marshals wetu wakikuja kwenye outer cordon. Niombe musalie kwa waangalifu.
tusalie pote kwa sehemu moja. Tusalie sote kwa sehemu moja. Hapa kwa jukwaa tusalie watulivu vile vile.
Kwa nini uliamua kutangulia? That imechange tabia kulea usingizi na kutamani kushoto kulia, unakuja lini? Nitabasamu tena, unanitenda ya kuchukua sufina ya mtumo. Maombi ni yetu wakati umenyuma, mimi nikirudi kupata kwa nyuma. Zimeshikana ni ngumu kuvunja, but kauna raka lenga kwanza. Niko na aiba sijalala na usalimie Maulana. Naomba muwapatie watumishi wa Mungu hao wa idara ya jeshi nafasi. Vile vile wakishapita, ndugu Misango akiwa anajongea hapa, nitaomba wananchi wapendwa, kila mmoja asalie sehemu alipo. No movement now, ili turuhusu itikadi maalum tukielekezwa na ndugu yetu Misango. Karibu. Asante sana mwenzangu Ocheng, kwa jina la kiusanii Bagi. Wananchi wazalendo, baada ya kutazama mwili huo, tafadhali mnaombwa muweze kuondoka kwenye hema hilo ili tafrija zetu za kijeshi, ama ukipenda sherehe za kijeshi, ziweze kuendelea tafadhali. Tunaomba kwa heshima wananchi tuweze kuondoka mahali pale, tuondoke kwa hilo hema ili sherehe za kijeshi, ama ukipenda tafrija za kijeshi, ziweze kuendelea. Tunashukuru kwa kuitikia mwito huo. Ndiposa itifaki itakayofuata itaweza kuendelea. Studio, iwapo una wimbo Bwana u sehemu yangu, uweze kutuchezea wenzetu upande ule wa pili wanapojitayarisha Zahim. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu nitatembea na wewe. Tunapozidi kuondoka mahali pale, tunazidi kuwashukuru wenzetu kutoka St. John's Ambulance, Kenya Red Cross Service, County Government of Kisumu wakiongozwa na hawa madaktari. Tunaona gari zao za ambulance hapa zilizoweza kupeana huduma ya kwanza, na hali kadhalika kuhakikisha kwamba wale waliweza kupatwa na mshtuko kidogo kuweza kupewa huduma ya kwanza. Studio, iwapo uko tayari, nipe huo wimbo tafadhali.
Mwenyezi Mungu ameweza kutuneemeshea neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Hali ya anga imeweza kuwa shwari. Wananchi waliojitokeza kuweza kumpa burihani kutazama mwili wa mwenda zake wameweza kupata fursa ya kutazama mwili huo. Hivi sasa ni zamu ya majeshi yetu kuweza kutekeleza wajibu wao ili mwili huu uweze hivi sasa kuelekea kwa boma la mwenda zake Mheshimiwa Right Honorable Raila Amolo Odinga, aliyekuwa waziri mkuu wa taifa letu la Kenya. Mwenzangu Bagi alivyokuwa amesema kwamba courtesy of the government or county government of Kisumu, governor wa jimbo hili la Kisumu Professor Peter Anyang' Nyong'o ameweza kuweka mipango mahususi ya kufuatilia matukio haya moja kwa moja kutoka kwa boma la mwenda zake kule maeneo ya Bondo. Kwa hivyo kwa wale ambao hawataweza kufika kule, na tunazidi kuwaomba wananchi, nafasi kule ni finyu. Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa kiongozi wa kitaifa, kimataifa na ulimwengu mzima. Hapo kesho utakuwa unampa burihani. Tunaomba tafadhali miundo misingi ambayo imeweza kuwekwa na hali kadhalika mipangilio yote ya kufuatilia matangazo haya mbashara moja kwa moja kutoka Bondo ukiwa Kisumu, itakuwa ni vyema kabisa iwapo utaweza kuzingatia hilo. Nimefahamishwa na mwenzangu Bagi, tumeweza kuandaa sehemu kadha wa kadha maeneo ya Kondele. Tutaweza kuwa na screens za kuweza kuonyesha matukio haya moja kwa moja.
wote njiani, umetuacha barabarani, umetuacha vivipitalani. Tuyasikia, umetuachia, nani wa kutusaidia? I'm
took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop. But I'm sad to say I'm on my way. God prepare for many a day. I had down my head is turning around. I had to leave a little girl in Kingston town. On the bay of Mexico, where the sunshine buried in the mountain top. I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop. But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a days. I had it down, my head is turning around. I had to leave a little girl in Kingston town. Basi tunasema ni asante kwa wakazi wa Kisumu na wageni kutoka sehemu mbalimbali, na tunawaarifu ya kwamba baba atazikwa kesho. Tukipata nafasi ya kufika, sisi sote tufike kule Bondo, tuhakikishe tumehudhuria na tumeweka sahihi. Tunasema ni asante kwa wakazi wa Kisumu na wapenzi wa Raila ambao walijitokeza kwa siku ya leo kuonekana katika viunga na kusema pole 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 kwa viongozi wa chama na vijini na wale wapenzi wa Raila. Tunasema sisi wote tuko pamoja na tunawaomba kesho mkipata nafasi tufike kule Bondo ili tuhakikishe tumekuwa pamoja na familia kusindikiza baba wetu. Mungu awabariki, Mungu awapee safari mwema wakati mnapokuwa mkielekea Bondo. Mungu awabariki mpaka tutakutana kesho. Mungu awabariki sana.
Charlie, nimerudi. Charlie!